Kwa fikira zangu, mimi fikira zangu zilikuwa zimeniambia ya kwamba siasa mimi nilikuwa nataka nilegee na niende nikashughulikie mambo mengine. Na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Hey.